Hi, Sid. Hi, darling. Oh, so the question of today is, what thing is illegal in Kenya that you'd want it to be legalized? Kitu enye iko illegal, nataka illegalize you. Iko illegal now. But sex is illegal, you know? Hiyo ni inaanza 18 lakini. Inaanza 18. Lakini hii generation iko sahi wanaanza 12. Si 18 nini? So unaweza taka ianze 12. Wana wa legalize weed. Sawa, asitumiangi. Lakini inafanyanga mtu. For the people that use it. Yes, inafanyanga mtu anakuwa msharp. Nishai kuwa passive. Na hiyo siku nilirecord. Ukakuwa msharp. Nikakutajia maimbo nimeimba nikiwa passive smoker. Hatari sana. So legalize hiyo. Alafu Kutana nayo. Alafu sema basi ya mwisho off camera. Kutana nayo. Sema ya mwisho off camera. Nisha pause. Hata iwaki.